Nilikupenda kwa moyo wote, nikajitoa bila masharti, lakini dunia imenikata, nawe ukaniweka pembeni. Uliniahidi haupo kwa mali, leo nimeona si kweli. Umenichoka, si kwa kosa, bali mfuko wangu kuwa na vumbi. Nilikupenda kwa moyo wote, nikajitoa bila masharti, lakini dunia imenikata, nawe ukaniweka pembeni. Uliniahidi haupo kwa mali, leo nimeona si kweli. Umenichoka, si kwa kosa, bali mfuko wangu kuwa na vumbi. Nimeamka alfajiri, baridi imenikumba, mikono haina kitu, lakini moyo umejaa hamasa. Maisha magumu, lakini siwezi kurudi nyuma. Najua kesho nitacheka, kama leo nitalia. Wengine wananicheka, aha, huyo hawezi, lakini Mungu ananijua. Ndoto yangu si mchezo, natembea mtaa kwa mtaa nikiuza ndoto zangu. Najua siku moja nitaitwa jina kubwa. Nia yangu ni kufika kileleni, hata kama ninaumia ndani. Najua jasho halipotei, Mungu atanipa nafasi yangu. Nia yangu ni kufika mbali, siogopi na wewe wala maneno. Maisha ni magumu, lakini mimi ni kijana wa leo mwenye nia. Nimekula vumbi, nimekosa usingizi, lakini bado moyo unaniambia endelea. Mama alinifundisha usilale ukiwa hujapigana, ndio maana kila jua likichomoza naanza upya. Marafiki waliniacha, waliona sioni kesho, lakini Mungu alibaki akaniambia kwanza nilikwenda kwa mali. Wania sana dadangu. Kabisa kabisa. Yaani mdogo wangu kweli wewe kuondoka bila kuniaga? Hapo kweli. Ila dada hapo naomba nisamee. Wewe mwenyewe unaelewa kilichokuwa kimetokea mle ndani, singeweza kuvumilia dadangu. Sawa, kulikuwa kuna ugomvi kuniaga. Ndio maana nimetanguliza lazi dadangu. Naomba nisamee sana kwa hilo. Mambo mengi sana yamezungumzwa pale, ndio maana nikaamua wewe usipate tabu, basi mimi niondoke, uishi kwa amani dadangu. Ni sawa, lakini na vipi umeshapata kwa kuishi? Kuhusu hilo dadangu swazi sana. Mimi nikishakuepo tu mtaani mimi safi. Ndio maana kama mara kwanza nikwambia mimi nipo mtaani, lakini sasa hizi niko vizuri zaidi. Kuna watu ambao haujarudi kwenye maisha yale magumu kama mwanzoni. Hapana. Kweli? Hiyo haina haja kabisa. Usinidanganye, niambie ukweli. Kuna maisha ambayo nimeishi na wewe, nimejifunza vingi sana. Kwa sitarudi kule, mimi nitaanza sehemu ambapo nimeishia. Umenionyesha wewe mfano. Kwa wewe katika maisha yangu ni mtu wa faida sana, ni mtu wa maana pia. Kwa sitakusahau. Sawa. Basi Mungu tu akusaidie. Ila alina ambani ufanikiwe. Haina shida dadangu, uishi maisha mema sana dadangu, na uishi maisha marefu sana. Haya ndugu. Wewe ni mtu wa faida sana kwenye maisha yangu. Haya, tutakutana. Mpata wapi yule manzi mwanangu? Wewe phone cholesha kichizi mwanangu. Ule Miss Stadium. Live. Basi aisha mwanangu, kama si stay. Lakini mwanangu. Sema nini? Unanikuta naongea na simu. Mwanangu muda ule ninavyoingia. Mimi ndo natakiwa niuke zangu hii. Wapi tena Arusha mwanangu? Unafuata vitu vya bobu mwanangu, mimi nakukubali. Mimi labda nikakimbiza wakati mwanangu. Nikimia wakati. Sana naye sasa hivi mwanangu. Hapo mwanangu unakomentisha sana. Maisha yatakiwa badilike. Sababu ya maisha mwanangu inabidi yabadilike mwanangu. Sio unajua zile mwanangu break mwanangu. Sema haina noma mwanangu, mimi siwezi kusema nini na mgeni vipi. Wewe mwanangu akakimbiza, unaweza ukaja kwa jahazi na mpaka unataka kuzama. Sio unajua ndio inakuwa shebele. Sema usitusahau wana mwanangu. Siwezi mwanangu, respect. Sema nini? Haina neno. Mimi shida nitapo kwanza nimeganda sana. Au sio? Sema mwanangu wa familia. Haina neno mimi ngoja. Safi mwanangu. Wewe nanilia. Ila hapa mwanangu mwenyewe ngoja nijikatae, maana shaganda sana hapo dai.
Naam. Kweli Mungu mkubwa. Yaani huu mguu ndio nilikuwa nazunguka, yani nikutafuta wewe brother, yani mimi unanifahamu? Nakufahamu yani kwa sababu huwa nakuona na wewe ni mtu mkubwa sana maeneo yako. Hakuna yani nani kakwambia ya mambo? Hakuna mtu asiyekujua maeneo haya. Kweli? Mimi ndio. Una matatizo gani? Baba, mimi ni kijana fulani hivi ambaye nilikuwa naishi huko mtaani, yani ni mtu wa harakati tu za huko mtaani. Leo yani jua linavyotua, giza liliponifikia ndo hapo nalala. Madam mmoja alikuwa amenisaidia, nikawa naishi kwake. Sasa maisha ya pale nyumbani kwake ndio anaishi na mume wake. Sasa kutokana na maisha ambayo anaishi pale yeye na mume wake, yani kugombana nini, nikaona sasa hivi mimi nikaendelea kubaki pale, nikaondoka. Sasa wakati nimeondoka, maana kuna sehemu nilifikia kwa mshikaji wangu. Ndio. Na pale mshikaji wangu alipokuwa anakaa yeye alikuwa amepanga. Sasa katika hizo nyumba za kupanga hizo, maana kuna changamoto, ikifika mwisho wa mwezi lazima ulipe kodi. Lakini baba alipopata kazi ameondoka, na yeye ndo alikuwa analipa kodi pale na chakula nini. Kwa shida kwangu. Sasa hapo mimi nilikuwa nakuomba unisaidie kazi ambayo niwe napata chochote kitu, yani 200 ambazo zinanikizi mahitaji yangu madogo. Hivi tumekutana leo ni siku ya kwanza. Sija kufahamu vizuri. Nawezaje kukupa kazi? Hilo baba, ondoa hofu kwa sababu mimi yani ukiniamini tu wewe, nitaonesha uaminifu wangu kwako. Unanipatia maswali mengi. Niamini. Mpaka nashindwa sijui nisemaje. Ni maswali mengi sana. Hivi mtu hata ungekuwa wewe, yani mtu unakutana naye tu barabarani, anakuambia hivi, hauna doubt, so haina shida. Unataka nikupe kazi gani? Baba, mimi naomba unisaidie. Hata ukinipa tu kazi ya kuoshaosha bajaji au ukasema niwe natembea na madereva wako wanifundishe bajaji, hivi na wanasaidia kwangu, niwe napata hata 200 ngapi? Sawa. Sasa kesho majira ya saa 3 au saa 4 nipigie simu uje nyumbani. Hilo halina shida pia, afu kwa sababu hata yule mama maana yake alivyonielekeza hivi akanipa na namba ya simu kabisa kwamba nikikosa mtaani ningepigia simu nije hata nyumbani. Akakupeleka na namba kwamba yani kama ndio mkukulava mmetava kutoa lakini haisi. Pede abantu vaifu isanda hide. Moya. Usofu ndave muno mvina mwisho. Ndave muno mvina kabisa, yani kufa edela. Ngalo rutanga kwa sababu una lusungu. Na ngoro iko linga. Emilau veo novel. Kwa saa 3 au saa 4. Fika sawa mambo. Yashi na wewe. Tuli pamoja. Haya sawa. Nimeamka alfajiri, baridi imenikumba, mikono haina kitu, lakini moyo umejaa hamasa, maisha magumu, lakini siwezi kurudi nyuma. Najua kesho nitacheka, kama leo nitalia. Wengine wananicheka, huyo hawezi, lakini Mungu ananijua. Ndoto yangu si mchezo, natembea mtaa kwa mtaa nikiuza ndoto zangu. Najua siku moja nitaitwa jina kubwa. Nia yangu ni kufika kileleni, hata kama ninaumia. Kwani wewe nilongea hujasikia au? Kwani kuna nini mume wangu? Wewe kuniuliza kuna nini? Kwani unajua nilichoongea asubuhi? Si nimekwambia nisikukude hapa nyumbani. Mume wangu anifukuza mimi naenda wapi lakini? Mimi sijui kwamba unaenda wapi. Usinifanye nikakasirika, nikakubutwa na hili dudu. Umenielewa wewe? Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Hivi kweli mtoto tu ndo anasababisha mimi na wewe tuachane kweli? Hilo ndo wajibu hilo. Sasa unazenda kufukuza kisa nini? Basi mume wangu nisamehe. Niache bwana, niache. Unanishika nini? Usinishike. Mimi mke wako. Maswala kusema wewe mkango yaisha. Sijui unanielewa? Mume wangu usikie huko lakini. Wewe nitakuvunja mgongo. Mume wangu samehe mume wangu. Hakuna cha kukusamea hapa nyumbani, toka. Sitaki kunikuone tena. Hebu niondoke mimi hapo. Toa ujinga wako. Toka hapa. Chenzi mkubwa wewe. Kwenda kwenu kabisa huko. Kwenda kwenu. Babu, chenzi kweli wewe. Ni kingine bwana. Nia yangu ni kufika kileleni, hata kama ninaumia ndani. Najua jasho halipotei. Unajua haya maisha haya vijana sasa hivi wameshaona kama ni vitu vya kawaida sana. Habari za huko? Ndama kabisa
kama tuliongea jana baba kama nije nyumbani. Ndio. Tayari nishafika. Umeshafika? Ingia. Umeshafika eh? Hodi. Karibu sana. Asante. Umefika mdogo wangu. Lazima niende na muda sana. Sana kaka. Vipi lakini huko ulikotokea? Salama kabisa. Vipi na hizi alama sasa? Au ndio umekuja kunikaba na nini? Maana vijana sasa hivi kuamini. Hapana brother. Kama nilivyokuelekeza mwanzo. Kwamba kuna mazingira nilikuwa naishi. Ndio. Sasa ile siku wakati nimetoka pale. Ndio. Kuna mtani nilipita. Sasa nilikuwa na bahati mbaya kidogo kwa sababu ile mtani nilipopita ile siku. Kuna wezi ulitokea. Sasa wakati wale wezi wanafukuzwa. Na mimi nikawa nimepita maeneo kwa raia wakawa wameandamana kufukuza wale wezi walioiba mtaa ule. Au ndo pale walikuwa nasikia kuna watu wanasema kuna vibaka wameanza mtaa fulani. Hapo nani? Wakati hapo. Kuna mimi nikawa nimepita ile njia sasa wale walipopita chochoro mimi nikakuta nasema huyu hapa na bisha hapa. Kweli? Mwenyewe. Kweli bali. Isije katokea ukawa umekuja kwa ajili ya kuharibu familia yangu, unibebee vitu vyangu maana hapana boss. Jana sasa hivi kuamini imekuwa kazi shida. Hapana boss, ni kweli. Basi sawa. Acha nimpigie kijana wangu ambaye yeye anashikilia, yani ni kiongozi wa zile bajaji. Kwa hiyo atakuja sio muda mrefu nikukabidhi, yeye atanipatia maendeleo ya kazi yako. Kama utakuwa unaweza au uweza, vyote nitavipata kwake. Nashukuru sana. Amini unanielewa ninachokizungumza? Nimekuelewa vizuri kabisa. Kweli. Sawa, acha nipigie simu sasa. Halo. Habari za muda huu? Uko wapi sasa? Sasa ninakuomba mara moja sana nyumbani, nina shida na wewe. Nina maongezi na wewe. Kama Sasa natamani ungechukua bodaboda uwai kabisa. Aya, sawa. Sawa kabisa. Nakuelewa. Aya, sawa. Karibu sana. Anakuja sio muda mrefu. Sawa. Dogo wangu. Mambo. Bado narudia. Naomba nisikilize kwa umakini mkubwa sana. Mimi sio mtu wa kawaida. Unapokwenda kazini, uende kufanya kazi. Kunidanganya na kunitapeli sio maeneo yake bwana. Sawa. Unanielewa ninachozungumza? Nakuelewa. Lakini inalo wazo. Kuacha tuendelee kumsubiri hapa, mimi naona bora twende tumsubiri pale juu. Sawa. Nimtumie message atukute pale juu ili nikukabidhishe uendelee na kazi. Ni wazo zuri kwa sababu mimi sina cha kusema zaidi, wewe ndio unasikiliza zaidi. Ngoja nimtumie message hapa ili atukute pale. Okay, amejibu sawa. Kwa hiyo tutaenda tuonane naye pale mara moja. Sawa? Nikiwa kwenye giza, sipotezi njia yangu. Mawazo yanaiwazia, najua naweza kupita. Japo mavumbi yananifunika, sitakoma sawa na simba, macho yangu yana shangazi. Wote tumepitia safari na majaribu, maisha magumu, lakini bado nasimama. Maisha ya shida, lakini moyo hauchoki. Na kama jua linazama, kesho litachomoza. Mimi ni mpiganaji, hadi mwisho najikaza.
furaha ni nada, lakini nitaipata. Nimelala njaa, lakini sitakataa. Mafanikio ni mbali, lakini sifai mzaa. Hali ni ngumu, lakini bado naendelea na sauti ya mfalme. Sitarudi nyuma, isipokuwa ni ushindi. Maisha magumu, lakini bado nasimama. Maisha ya shida, lakini moyo hauchoki. Na kama jua linazama, kesho litachomoza. Mimi ni mpiganaji, hadi mwisho najikaza. Tutaweza pamoja, jua litakachomoza. Katika giza hili, totoro litakuwa na mwanga. Kitu. Nimekuita hapa kwa sababu maalum. Umemwona kijana wangu huyo mbele yako? Naona. Ninataka utembee naye kwenye bajaji. Umfundishe kuendesha bajaji. Tembea naye kwenye bajaji. Uangalie uaminifu wake ukoje, na ndio maana nimekuita wewe. Unaelewa? Huyu kijana? Yeah. Sawa. Kwa hiyo uhakikishe amejua. Sawa. Hakikisha amefanyaje? Anajua. Itakusaidia kujua, kunipa taarifa mimi ana tabia gani huyu. Umeelewa? Yaani ni mfundishe bajaji, alafu nione uaminifu wake kwenye pesa, si ndio? Kwenye pesa, kwenye kila kitu. Kama atakuwa mdokozi. Ndio. Yaani stoke hata 100. Haina shida. Ukiona naleta masiala kwenye kazi niambie, usinifiche. Haina shida. Kama kichwa chake kitakuwa chepesi, ndio. Hata chukua muda mrefu kujua. Usimfanyie hila laki. Hamna tajiri, hilo haiwezekani bwana. Nimekuamini na ndio maana nimekupa hii kazi. Haina shida. Hizi bajaji zote hizi zote unazisimamia wewe kwa uaminifu mkubwa sana. Haina shida kuhusu. Huyu akileta masiala niambie, na pia akijua niambie pia. Kwa hiyo nafasi ambayo umenipa na kuahidi nitaitendea haki. Sasa mimi kukuamini mpaka Chilombe anaambie, hilo halina shida. Kakangu, sitakuangusha. Nitafanya vizuri na jifunza kwa muda mfupi sana. Mimi naamini. Sasa mimi ngoja niwaache muendelee na majukumu ya kazi. Haina shida. Na mimi nimeacha kazi fulani, nataka nifuatilie TRA, niende nikalipie. Kuna bajaji zingine zinatakiwa zije. Sawa. Si zile 16 hizo sema zimeshafika. Sasa kuna vitu tunatakiwa tukasaini bana. Acha nikafanye majukumu mengine. Endelea na majukumu ya hizo zingine. Sawa. Poa. Kazi njema. Karibu sana. Asante basi. Nimeshakaribia. Karibu kae. Asante sana. Unaogopa mdogo wangu? Usiogope. Mdogo wangu unajua kuota. Yaani nilikuwa nafikiria nikupigie simu toka asubuhi. Kwa nimekuja wakati muda mwafaka sana. Kulikuwa niko huko ndani nafanya kazi fulani. Nikawa kuna muda fulani nilikuwa nasoma vitabu pale. Kuna kitu fulani kama nilikisoma kikao kimenivutia sana. Nikaona bora nikutafute na wewe uje ujisomee. Sawa? Ninaamini ukisoma hiyo story itakufundisha vitu vingi. Namna gani ya kuishi na watu. Utajifunza tu, mwisho wa story hiyo utajifunza. Na wewe utaona kabisa kwamba haya maisha natakiwa niishi. Sasa mimi niko ndani, kuna kazi fulani naimalizia. Ukimaliza kusoma utajifunza vitu vingi. Sawa basi, ngoja na mimi nivipitie. Naomba usijisikie vibaya sana. Usiwaze kakangu. Unanielewa? Tuko pamoja. Uko sawa? Sikia amani. Sawa. Umeelewa?
Kuna kazi tunamalizia huko ndani. Sawa. Niliona jua likizama, nikangojea asubuhi, nikakumbuka giza halidumu milele. Kila hatua ni ushuhuda apakya, kila machozi ni mbegu ya kesho. Nia yangu ni kufika mbali, hata nikichelewa sitarudi nyuma. Mbele kuna mwanga hata kama ni mbali, nitapigania hadi mwisho wa pumzi yangu. Mungu nishike mkono, nitembee katika mapenzi yako, maana nia yangu ni kutimiza ndoto. Sauti ya ndani inanililia, usiache bado safari haijaisha. Naamini nina sababu ya kuishi, nina sababu ya kupigania. Nia yangu ni kufika mbali, hata kama dunia haina. Safi kaka. Asa baza. Mbona hivi vitu ambavyo vimeandikwa kama shaiku kusoma zamani sana kwa namba zangu moja. Alafu alipoteaga na kwa nini nilipokuwa? Usijali mdogo wangu. Nitakuelekeza. Hivi vitu vya taratibu. Fanya nani twende ukanyoe kwanza saluni pale. Alafu tujue tunafanya hivi. Sawa mdogo. Basi sawa, ngoja nimkazie hapo. Time why. Sawa. Furaha ni nada, lakini nitaipata. Nimelala njaa, lakini sitakataa. Mafanikio ni mbali, lakini sifai mzaa. Hali ni ngumu, lakini bado naendelea na sauti ya mfalme. Sitarudi nyuma, isipokuwa ni ushindi. Maisha magumu, lakini bado nasimama. Maisha ya shida, lakini moyo hauchoki. Na kama jua linazama, kesho litachomoza. Mimi ni mpiganaji, hadi mwisho najikaza. Tutaweza pamoja, jua litakachomoza. Katika giza hili, totoro litakuwa na mwanga. Kweli umenichoka, si kwa kosa, bali mfuko wangu kuwa na vumbi.